naitwa nani? Uko iti, uko nasoma kwa Muzi? Yeah. Uko iti ya? Waende strike kama, Maleko waende strike kama Wasiende. Haupendi classic bounce? Hey, ni nani? Bad. Hapo Muzi nakupelekaje? Nje hakuna. Ayo mimi naenda hiyo bana. Kuna manyama sana. Sasa uko single ama uko na mko? Hiyo ni pesa nyingi. Sasa ukishinda 200 million sasa hivi, umecheza mchezo na umeshinda, nini ya kwanza utafanya? Kitu cha kwanza utafanya, sio unashikania tu kutegemea wanakuambia kwa sababu umeshinda 200 million. Cha kwanza utafanya? Uta invest. Sasa, for example, unajua watu wanaanza kupigia simu nini, utawafungia simu ama utarisi msimu zote? I will be receiving it.